Kwa ni mahali ya nyumbani tumepata commissioner. Karibu Senator John Kinyua. The Deputy President of Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, pamoja na askofu wetu Joseph Mbatia, washiriki wa kanisa la Katoliki na viongozi wote walioko hapa. Tumukumbuke Yesu Kristo. Jesu nene wa akioroka. Niye mudenya wa mudhi dina maige igiuga na kushokeria Ngai ngatho. Mheshimiwa Deputy President, nataka kushukuru serikali ile ambayo mnayoongoza na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu kwetu Laikipia, mambo ya usalama mmepigana nayo, angalau kuna afueni kidogo mambo ya askari wa NPR. Sasa angalau tunalala. Kwa hivyo tunashukuru serikali. Lakini tungetaka tuongezewe askari wa NPR. Deputy President, thigari shito na nitoshisho kageria gatho. Ngombe ireko hiyo wathi kuria matue kwa gwashi mara ni ngombe cie hiyo to report police station maturagia ngombe ni ciaragi uriku ati na ndi ciare maigo mamwe ni mishike uriku niki tuga thigari citu na kito NPR ni aga muno makiria tondu matituragia ciuri icio na ni mawe ni Deputy President gutire ngombe ya buru ngombe ni ya white kana ya black gutire ngombe ya buru kogo ni tumakamura tukiria ciuri icio no turashokeria thirikari gatho ni uturehera thigari cia NPR tugashokeria thirikari ngatho tondu ni maugite ni tukugia na CHV makiria ngiriga na rimwe thini wa bururi wa Kenya tugashokia ngatho ni turashokia ngatho ni fertilizer otogwe meja tongauka tunashukurisha shukrani kwa sababu ya pembejeo ambayo serikali imetupatia. Tunashukuru tena kwa sababu ni mara ya kwanza tangu dunia iumbwe askari kuchukuliwa wanafunzi walimu wamechukuliwa katika shule zetu. Recruitment ya walimu, zaidi ya walimu 55,000. Tunashukuru serikali. Na tunasema asanti na muendelee hivyo hivyo. Iko jambo linanisumbua na nimesikia mmoja akisema hapa. Drive wa Okiorio ati adu magekuira uhoro wa shareholding, shareholding. Nige thubura ngoria tiriri. Na niguo ndiroria. Ona ungithoma Biblia yugaga tiriri. Uri okanyu burathe ona nine ngamubura kuriawa kwoguo na igu ni urakona shares andu are makaubura gukuthi mundu re kaubura gukuthi na nikio nie jukire bishop wakwa nigetha ria ngakodretie maruri nyone tadra na nikio nie ngakodretie maruri nyone mwathani taradiganirwo ri ngamwira mwathani dika ndathire kanitha itu akathoreki kuri orkara ona ngiruta mbere cia ciakwa nigetha turute wira mwathani akanjira kinywa rugama. Na todo tawo John ta John mufatithania ri ukamwana uyu uturi okenaga tene na tene niki ndirauga uhoro wa kuga shares ciakwa no nginya nyongere matuini. Mheshimiwa Deputy President, nataka kukuhakikishia sisi watu wa Mlima Kenya, sisi watu wa Laikipia tuko na wewe bako kwa sako, tutatembea na wewe na hakuna mtu yeyote atakayejaribu